Tunakupenda Baba. Tunakupenda Yawe. Tunakuazimisha mfalme. Tunakuazimisha mfalme. Wewe ni mkuu Baba. Wewe ni mkuu Baba. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Endelea kuliazimisha jina lake. Endelea kutangaza ukuu wake. Endelea kutangaza ukuu wake. Endelea kutangaza ukuu wake. Endelea kutangaza ukuu wake. Dio. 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 Wewe ni mfalme wa mafalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Eli Shaddai, Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani. Eli Gibo, Eli Shaddai, tunakupenda Yawe, tunakupenda Yawe, tunakupenda Yawe, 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 Yawe. Bwana mfalme. Bwana mfalme. Yes, Lord. Hey, hey, hey. Bwana wa stahili. Yes, Lord. Napenda kuimba fadhili zako. Thank you, Jesus. Zinazodumu milele yote. Yes. Eli Shaddai, muweza yote. Wewe ni mwema. Ufananishi. Inua tu mikono yako. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Eli Shaddai, muweza yote. Wewe ni mwema. Ufananisho. Wacha tuimbe tu Bwana. Wacha tutangaze fadhili zako mfalme. Yes, Lord. Wacha tutangaze ukuu wako. Yes, Lord. Maana umesema saa ipo. Waabudu halisi watakuwa kuabudu wewe katika roho na kweli. Maana umesema unawatafuta watu kama hao. Unawatafuta watu kama hao. Nasi tumekusanyika tukuabudu wewe, tukuabudu wewe, tukuabudu wewe, tukuabudu wewe, tukuabudu wewe mfalme. Zinazodumu Yesu milele yote. Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai. Rebo Shaya na Rabosika. Wewe ni Mungu wetu. Zaidi yako hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mkuu mfalme. Wewe ni mkuu Yawe. Wewe ni mkuu Yawe. Wewe ni mkuu Yawe. Wewe ni mkuu Yawe. Watute yaliyo mema. My God. Wakitalajia malipo. Huwapendele walio hao. Lakini wewe si kama hao. Sinazo do
Alléluia. Milele yote Bwana. Milele yote. Elisha da. Uweza yote. Wewe ni wewe. Ufananishi. Yesu. Yesu na mwamini. Alléluia. Nime mo nata iti Dio Bwana anaitafuta sauti ya mtu mmoja atakaye mwabudu katika roho na kweli. Yesu. Nimemwona. Yesu. Ahadi zake ni za kweli. Huyu Yesu. Tunakubariki yawe. Tunakuazimisha mfalme. Tunakuazimisha yawe. Ukisema unazimisha. Ahadi zako ni za kweli. Ahadi zako ni za kweli. Umesema mwaka huu. Endelea kuliazimisha. Na ni kweli utatukumbuka. Umesema utabariki. Ni kweli utabariki. Ahadi zako. Ahadi zako. Ahadi zako. Robo sakarava sana. Ahadi zako ni za kweli. Ahadi zako. Orika sana. Robo sakarava sana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Rama robo shika. Karava sana. Karava robo sa. Orika sana. Robo sakarava sana. Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Rabashanda rabasa. Hallelujah. Manda rabashikiri andarabako. Manda rabako robosikiri andarabashako robosa. Ninaomba unyanyue mikono yako juu kwa Bwana. Inua juu kabisa mikono yako. Rivosha karavasako. Ni siku yetu ya pili. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Uwepo Bwana uko mahali hapa. Thank you Jesus. Na umeacha vitu vyako vingi kwa ajili ya kuja kwenye nyumba ya Bwana. Maana yake huu sio muda wa kupoteza.
una kitu ambacho unaamini kwamba utakipata kwenye madhabahu. Na Mungu anaangalia hiyo imani iliyoko ndani yako ili apate kukuhudumia sawa sawa na kiu ulionayo. Na Mungu wetu yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Na malaika walioko zamu na wale ambao hawako zamu wako mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kutuhudumia. Wale walioko zamu na ambao hawako zamu wako mahali hapa kwa ajili ya kusimamia ibada hii, kuhakikisha kwamba hautoki kama ulivyoingia, hautoki kama ulivyokuja, kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa ni tofauti na siku yoyote ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye maisha yako. Rika shakarabako korobo sakarabashanda rabasakarabashanda. Nataka tuimbe ule wimbo wetu. Imba kwa kumaanisha, maanisha kutoka ndani ya moyo wako. Na saa hiyo nyanyua mikono yako juu. Hebu tupe ule wimbo wetu ule. Karabashakorobo. Yesu nipendaye kwa kona kimbe, ni wewe utoshaye, mvua kinichia. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe, wovu akinishia. Sema ya fiche wako maisha ya ifikishe wako moyo moyo. Sema ya fiche my God tegemea kwako. Mwambie usinitupe Bwana. My God, my God. Mwambie Bwana. Nipe neema yako. Yes, my God. Sema tena ngome nyingine sina. Mwambie Yesu nategemea kwako. Nategemea kwako. Usinitupe Yesu. My God. Nipe neema yako. Nipe neema yako. Sema nina ku. Mwenye kuniwezesha. Yeah.
tosha, we ni tosha. Sema tena nina, nina kuamania, mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha. My God, wambie vitani, vitani, wani. Sema tena nina kuamania. My God, wenye kuniwezesha. Nakutaka, nakutaka, pati, vyote napata kwako, vyote napata kwako. Sema ni wapo muhitaji, kunyosha na mikono yako juu. Utanichazi vyako Bwana. Sema tena na kutaka mpaji. Mweleze Bwana. My God. Vyote napata kwako. Yes. Ni wapo muhitaji Bwana. Ni wapo muhitaji Bwana. Utanijaza vyako. Hey. Sema wanyonge, wape posa wa ukua, posa wa ukua, uongoze. My God, my Lord. Bwana umeniosha. Yes. Moyo kwa damu yako. Sema neema ya kutosha. Ya patikana kwa Baba. Sema tena Bwana umeniosha. Bwana umeniosha. Moyo Bwana. Moyo Bwana uya. Neema ya kutosha Jehova. Neema ya kutosha. Ya patikana kwako. Yapatikana kwako. Kwako Bwana naona. Kwako Bwana naona. Kisima. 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 Wangu moyo. Wangu moyo ni kwako. Mwambie Yesu bubujika. Bubujika, bubujika. Kwako Bwana. Kisima, kisima, bubujika, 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 bubujika
Hallelujah. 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 Ninaomba uketi kwenye upo Bwana. Mungu wabariki waimbaji. Mungu wabariki waimbaji. Nyanyua mikono yako juu niseme na Bwana. Inua mikono yako juu. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Ni siku ya pili tena e Bwana. Tuko tayari kukusikiliza. Tuhudumia jinsi navyo kupendeza kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani tuwe na muda angalau mzuri wa kujifunza kwa sababu tunayo mambo mengi na muda ni mchache. Na kabla sijaendelea, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa na ambayo amenipa kumtumikia Bwana katika madhabahu hii tena. Na kwa moyo nyenyekevu nimshukuru baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Mungu ambariki sana kwa ajili ya moyo wake, kwa namna ambavyo anaendelea kutulea hatua kwa hatua na anaendelea kutusimamia kuhakikisha kwamba utumishi wetu unampendeza Bwana. Mungu ambariki mahali aliko. Lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa na baraza la wazee na viongozi wote wanaosimamia ibada hizi za Morning Glory na Evening Glory. Mungu wabariki sana kwa kunipa tena neema hii. Na tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Kazi wanaofanya ni kazi kubwa. Hallelujah, hallelujah. Na matangazo tulionayo, tunazo diary za usharika. Kwa hiyo kama hujapata diary yako, hakikisha unapata. Lakini pia tunazo t-shirt ambazo zina neno ambalo Mungu ametupa la kutembea nalo katika mwaka huu. Kwa hiyo kama hujapata t-shirt yako, hakikisha unapata. Ni t-shirt nzuri na ina neno la kinabii. Na kama ambavyo tumekueleza kwamba huu mwaka ni mwaka uliokubaliwa. Kwa unapovaa, hauvai tu kwa jinsi ya kawaida, unavaa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia siku ya Alhamisi ni siku ambayo Mungu ametupa. Tutakuwa na siku nzuri ya Alhamisi na Ijumaa. Tutakuwa na maombi marumu. Na Alhamisi Mungu ametupa ujumbe marumu na siku ya Ijumaa pia. Na nikutangazie kwamba Alhamisi hatutakuwa na sadaka ya bahasha, itakuwa tu ni sadaka ya kawaida. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na sadaka marumu. Na Mungu amenipa kuiita sadaka ya Elia. Sadaka ya Elia. Unasema sadaka ya Elia kivipi? Elia alipokuwa katikati ya maadui wale manabii wa Baali, alijua ugomvi wake utaishia kwenye utoaji wa sadaka. Kwa hiyo kuna watu Ijumaa utakapoachilia sadaka, ugomvi wako na maadui zako utaishia hapo kwenye madhabahu. Kwa hiyo Mungu amenipa kuiita sadaka ya Elia. Mwambie jirani yako sadaka ya Elia. Alafu mwambie naijulikane kati yako na maadui zako. Mwambie naitajulikana kati yako na maadui zako. Kwa hiyo siku ya Ijumaa utakapokuja utakuta kuna bahasha. Wale viongozi wetu na wazee wetu wa kanisa watatuandalia bahasha. Lakini pia kutakuwa na karatasi ya kuandika mahitaji yako. Inawezekana unao maadui au una upinzani, kuna vitu unakutana navyo kwenye maisha yako. Utapewa karatasi, utaandika, na tutaombea hayo mahitaji, na sadaka pia tutaiombea. Na ili Mungu aweze kufanya vita na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alivyoshuka na moto kumsaidia Elia, Ijumaa Mungu atashuka na moto kutusaidia kati ya maadui waliotuzunguka. Na ule moto ulioshuka ukailamba sadaka na ukawalamba wale maadui, utashuka kuwalamba maadui zako ambao wamepambana na wewe. Kwa hiyo na wale ambao mnatusikiliza mko katika mikoa mbalimbali na katika nchi mbalimbali mnatusikiliza, siku ya Ijumaa tutakuwa na hiyo sadaka marum. Kwa hiyo endelea kujiandaa. Alhamisi tutakuwa tuna maombi marum, lakini hayatakuwa na sadaka marum, yatakuwa tuna sadaka ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia siku ya Alhamisi tutakuwa na kitabu cha urejesho wa vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Tumefundisha hili somo mwezi wa 9, na mwezi wa 9 kitabu kilikuwa kiko tayari, lakini Mungu hakuniruhusu kukitoa.
kwa sababu nimejifunza kutoa vitabu kulingana na ratiba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameniruhusu katika majira haya kuachilia hicho kitabu, na vitaanza kupatikana Alhamisi asubuhi na Alhamisi jioni na Ijumaa asubuhi na jioni. Baada ya hapo havitapatikana tena. Kwa mnaotusikiliza, jiandae, hizo siku mbili zikiisha hakitapatikana mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na tumekuwa tukiongozwa na kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 61, ule mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 61, ule mstari wa kwanza na wa pili. Na kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili, na ule mstari wa tano. Nami nisome ule mstari, kitabu cha Isaya 61, mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu iju yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kitabu kile cha Yoshua, ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza na wa pili, na ule mstari wa tano, anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema: Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ule mstari wa tano anasema hivi: hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, nimetamani leo tujifunze mambo mengi kidogo, ili kufanya maandalizi ya siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Na nisingetamani tena kurudia kila ambacho nimechasema. Kwa hiyo kama ndo mara ya kwanza unatusikiliza, ingia kwenye ukurasa kwenye TV yetu ya YouTube au ya online, angalia kipindi cha kwanza na cha pili na cha tatu, na hiki ni kipindi chetu cha nne, utaona huo mtiririko. Lakini asubuhi nilianza kuzungumza pointi ya pili, na pointi ya pili tukaanza kuangalia nini maana ya adui, kwa sababu somo letu linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Kwa tukaanza kuangalia maana ya neno adui, na nilikupa maana kama mbili, ya kwamba adui ni mtu aliye kinyume chako katika mambo au masuala mbalimbali ya kimaisha. Na maana ya pili nikakwambia adui ni kitu kibaya unachopambana nacho au kinachopambana na wewe, chenye lengo la kukufanya usifanikiwe au usipige hatua au kuyafikia malengo yako ya kimaisha. Na tukasoma kwenye kile kitabu cha Amos sura ile ya tatu na ule mstari wa 11, na tukaanza kuangalia mambo kadhaa, na tuliangalia jambo moja asubuhi. Na jambo la kwanza nikakwambia, katika maisha yetu ya kila siku lazima ujue ya kwamba wapo maadui ambao watakuzunguka pande zote ili kuhakikisha hausogei kimaisha. Na asubuhi nikakwambia ya kwamba Mungu anataka tujue ya kwamba katika kila hatua ya maisha yako lazima ufahamu ya kwamba kuna maadui watainuka kwa lengo la kupambana na wewe, kwa lengo la kuweka upinzani kwenye maisha yako, ili kwamba kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako kisije kikafanikiwa. Na mara nyingi mchungaji wetu amekuwa akizungumza, na amekuwa akitumia neno la Kiingereza, anasema
tumezungukwa na dream killer, watu wanaouua maono. Manake ni watu ambao hawapendi kuona unachofanya, hawapendi kuona unachofanya kinastawi, hawapendi kuona unasonga mbele, hawapendi kuona unafanikiwa. Na mahali pengine Biblia anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa sababu labda mtu aliyeko Mbeya au mtu aliyeko Arusha hakufahamu, hawezi akaja kuanza kufanya uadui na wewe. Wanaofanya vita au wanaofanya uadui kwenye maisha yako ni wale watu ambao wanakufahamu, wale watu ambao wanakujua, wale watu ambao wanajua mahali ulikotoka, mahali ulipo na mahali unakoenda. Kwa hiyo ndio ambao wanainuka kwa ajili ya kupigana na wewe ili kuhakikisha kwamba hausogei kwenye eneo lolote kimaisha. Kwa hiyo jambo la kwanza nilikusemesha asubuhi ya kwamba lazima ujue wako maadui ambao watakuzunguka pande zote. Na nataka niseme jambo la pili au pointi ya pili katika hii pointi ya pili. Pointi ya pili, andika kama tumeenda kwenye mtiririko unaofanana, utagundua sasa tunaingia pointi ya pili. Tunapoangalia maana ya neno adui, nimekueleza ni jambo la pili na nikakueleza jambo la kwanza katika pointi ya pili. Sasa niseme pointi ya pili katika hii pointi kubwa ya pili. Jambo la pili, andika: msimu mpya unapofunguka mbele yako. Msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako watawinda maeneo yafuatayo. Msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako watawinda maeneo yafuatayo kwenye maisha yako. Na yako mambo mengi, maeneo mengi, lakini Mungu ametupa kuangalia maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo maadui zako watawinda, andika, eneo la kwanza, watawinda malango yako. Watawinda malango yako ni eneo la kwanza ambalo unatakiwa kujua, ya kwamba msimu mpya unapofunguka, wako maadui ambao wanainuka. Na hao maadui wanaoinuka, eneo moja wapo watakalolenga ni malango yako. Na eneo la pili wanalowinda ni kushikilia hazina zako ambazo unatakiwa kuzipata katika huo msimu mpya uliofunguka. Ni kushikilia au kuzuia hazina zako ambazo unatakiwa kuzipata katika huo msimu mpya uliofunguka kwenye maisha yako. Na nimetamani leo tujifunze angalau kwa utulivu, hatua kwa hatua, kwa sababu ndipo msingi wetu wa somo uko hapa leo. Na tukivuka hapa leo, kuanzia kesho nikianza sasa kuzungumza vitu mbalimbali, utakuwa unaelewa. Kwa hiyo natakiwa unisikilize vizuri sana leo, ndio msingi wetu wa somo upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili watakalofuatilia, watakalowinda kwenye msimu wako mpya unapofunguka, watafuatilia ili kushikilia au kuzuia hazina zako. Na wakishashikilia hazina zako, uwe na uhakika wameshashikilia maisha yako. Kwa hiyo ndo tunarudi kule kule kwenye Yoeli 2:25, ya kwamba nami nitawarudishia miaka iliyoliwa. Maana yake wakishashikilia hazina zako, miaka yako itakuwa inapotea. Mwaka unaingia, mwaka unapotea, na haujafanya jambo lote la maana, au huo mwaka haujawa na chochote kwenye maisha yako, na hauna cha kukumbuka kwenye huo mwaka zaidi ya mambo mabaya kwenye maisha yako. Na jambo la tatu watakalofanya, watahakikisha wanatia giza kwenye kila chanzo cha uchumi kwenye maisha yako. Watahakikisha wanatia giza au wanaweka giza kwenye kila chanzo cha uchumi kwenye maisha yako. Labda Mungu akinipa neema, nitazungumza mambo ya uchumi kesho, kama Mungu atanipa kibali, kwa sababu sifundishi tu kwa sababu nafundisha, lakini nafundisha kwa sababu Mungu ananiambia fundisha hiki.
Kwa hiyo msimu pia unapofunguka mbele yako, maadui zako wanahakikisha wameweka giza kwenye vyanzo vyako vya uchumi. Kwa hiyo kama una biashara wataweka giza. Kama chanzo chako, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono namna hii. Mwangalie jirani yako, sio nimuulize mwenzangu, wewe hawajaweka giza. Ukiona amekasirika ujue ameshaweka giza tayari. Hebu tutakiane amani namna hii. Sasa angalia kile kitabu cha, tulisome tena kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 45 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, alafu andika Isaya 60 ule mstari wa 11. Isaya 60:11, alafu tutaangalia wa Korinto wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Wa Korinto wa kwanza sura 16 na ule mstari wa 9. Alafu tutaangalia Ufunuo 3 ule mstari wa 8. Ufunuo 3 ule mstari wa 8. Tuanze na kile kitabu cha Isaya sura ile ya 45 ule mstari wa kwanza na wa 3. Anasema hivi: haya ndio Bwana mwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitaregeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Hebu sema ili kufungua milango mbele yake. Sema kwa sauti ili kufungua milango mbele yake. Ehe, tusome tena ule mstari anasemaje? Hata malango hayatafungwa. Tuseme tena kwa sauti. Hata malango hayatafungwa. Sasa weka pause kwanza hapo kidogo nikuelezee. Anasema hivi ya kwamba nimemshika mkono Koreshi masihi wake ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitaregeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Hawezi akasema kufungua milango mbele yake ambayo hiyo milango haijafungwa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama anasema ya kwamba ili hebu sema ili. Kwa hiyo anajaribu kuonesha ya kwamba sababu ya kutiisha hayo mataifa ni ili nipate kufungua milango mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo milango tayari imeshafungwa. Alafu anasema na malango hayatafungwa tena. Manake anataka tuelewe hapo mwanzo yalikuwa yamefungwa. Tunaenda sawa? Yalikuwa yamefungwa. Lakini kwa sababu ni msimu mpya na kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, lazima nihakikishe na kufungulia milango. Na nikisha kufungulia, lazima nihakikishe tena kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tena akafunga milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka nikuoneshe ya kwamba msimu mpya unapofunguka, eneo mojawapo ambalo maadui zako watakimbilia ni kuhakikisha kwamba wana lock milango yako, wanafunga milango yako. Na nilikueleza ya kwamba kuna watu ambao tuko hapa, light kama Mungu angeshuka hapa alafu akaja labda na screen kama ambayo tunaiona hapa, alafu akaanza kuonesha ukurasa wa maisha kule mbinguni, sio hapa duniani, wa kila mtu, akaanza kufungua faili la kila mtu la namna ambavyo kule mbinguni wanakuona, ungeshangaa sana, tungeshangaana hapa. Kuna mtu hapa ukikutazama maisha yako hayana ladha kabisa. Maisha yako yameshateketea, hayana maana. Na kuna mtu hapa huko hapa unajua kabisa kwamba maisha yako hayana maana. Uchumi wako hauna maana, ndoa yako haina maana. Hakuna ambacho kinatokea kwenye maisha yako ambacho unafanya kinafanikiwa. Lakini light kama Mungu anakufungulia ili uone kule mbinguni wanavyokutazama, utashangaa. Mbinguni wakiangalia level yako ya kimaisha na hali yako ya kimaisha,
haifanani na hali ambayo unayo, ambayo tunaiona kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu litakio vipate, lakini milango yako imefungwa. Mwambie jina lako, milango yako imefungwa. Mwambie kwa mbali asije akakugonga ngumi. Haleluya. Tunaenda sawa. Kwa hiyo maadui zako unapoingia msimu mpya wanawahi kufunga milango. Na kwa nini Mungu anatufundisha masomo ya namna hii? Na nilikueleza kama umefuatilia tangu mwaka huu umeanza kwa watumishi mbalimbali ambao Mungu amekupa kibali, kwa amewapa kibali kwenye moyo wako ambao unawafuatilia. Utagundua kwamba wamekuwa wakisimama na masomo ambayo yanatuonesha kwamba mwaka huu sio sawa na miaka mingine. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa. Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, Mungu ataenda mbele yako. Na akishaenda mbele yako, milango iliyofungwa miaka iliyopita, mwaka huu Bwana anaifungua katika jina la Yesu. Na akishaifungua, anakutangazia kabisa na anawaambia maadui zako ya kwamba mlifunga mwaka jana, mlifunga miaka iliyopita, kuanzia leo milango yake huyu mtu haitafungwa tena. Milango ya uchumi wake haitafungwa tena. Milango ya kazi haitafungwa tena. Milango ya kuolewa haitafungwa tena. Milango ya kibali haitafungwa tena. Milango ya huduma haitafungwa tena. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Embo tupungiane mkono namna hii kama mnanielewa. Sasa cheki anachosema. Anasema hivi, ule mstari wa tatu. Akisha kufungulia milango, anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaona, hawa watu si tu kwamba walifunga milango, lakini wanajua nyuma ya hiyo milango kuna hazina zimefichika. Nyuma ya hiyo milango maadui wamezuia zile hazina usije ukazipata. Kwa hiyo ndio maana maisha unayoishi sio sawa na ambayo maisha ambayo Mungu amekupangia. Kwa nini? Kwa sababu wamefunga milango yako, wakashikilia na hazina zako. Sasa kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, Mungu anasema nikishafungua milango, zile hazina walizoshikilia katika miaka iliyoliwa ninakurudishia. Unisikilize. Okay. Nitazungumza kwenye pointi ya tatu. Nitakueleza anaposema miaka kuliwa au anaposema nitairudisha hiyo miaka maana yake nini. Kwa sababu kuna mtu mwingine akisikia kwamba nitakurudishia miaka iliyoliwa, anafikiria labda kama ni mwaka 2016 umeliwa, labda Mungu anaurudisha mwaka 2016 kwenye maisha yako. No. Anachojaribu kuzungumza, kama ni mwaka 2016 umeliwa, maana yake ni kwamba huo mwaka 2016 una baraka ulikumebeba kwa ajili yako na haukuipata. Sasa ninapokuja kukurudishia hiyo miaka, maana yake si kwamba narudisha huo mwaka, ila narudisha ile baraka uliyotakiwa kuipata 2016, ninahakikisha umeipata sasa kwa sababu nimekurudishia huo mwaka. Tunaenda pamoja. Wangapi wako tayari kurudishiwa miaka yao? Oh, ningesikia makofi na vigeregere. Wangapi wako tayari kurudishiwa hazina zao ambazo zimeshikiliwa miaka na miaka? Oh, maelfu ya watu, naamini hata ambao mnatufuatilia kwa njia TV mnatamani kurudishiwa. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigeregere hapa. Na nilikwambia kwamba katika mwaka huu Mungu yuko serious. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja. Mwambie janako, Mungu yuko serious kukupa hazina zako ambazo zililiwa katika miaka iliyopita. Mungu anataka akupe. Alafu tutakiane amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kile kitabu cha Isaya 60, naomba mtumishi tupe tusome kwa sauti Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 11. Najaribu tu kukupa angalau kwa muhtasari. Kama Mungu atatupa nafasi tutayachambua haya mambo matatu hatua kwa hatua, lakini angalau nakupa tu muhtasari ili ujue ya kwamba haya mambo yako kibiblia. Isaya 60 ule mstari wa 11, nitaomba tusome kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa
mchana wala usiku. Kwa ajili ya nini? Ehe. Ili watu wapate kukuletea utajiri na wafalme wao wakiongozwa. Ni wachache wamenielewa, waliopiga makofi ndio ambao wameelewa. Unajua katika wiki hata situmii nguvu, kwa sababu Yesu mwenyewe alipofungua chuo akasoma, wakamshangaa, akasema jamani, leo maandiko yametimia. Kwa hiyo kuna watu wanashangaa hata situmii nguvu, maandiko yametimia, kwa sababu nimekuambia kwamba maadui zako msimpia unapofunguka mbele yako wanawahi kufunga milango. Lakini Mungu anapotusemesha namna hii ni kwamba huu mwaka ni mwaka uliokubaliwa. Maandiko yanatimia kwako, yanatimia kwenye uchumi wako, yanatimia kwenye ndoa yako. Na ni maandiko gani hayo ambayo yanatimia? Hebu rudisha Isaya 60:11 tusome sasa kama vile yanatimia kwenye maisha yetu, na tusome kwa ushindi. 1, 2 twende. Haya, malango yako. Sasa sikia, usiseme malango yako, sema malango yangu. Ondoa neno malango yako, weka yangu. 1, 2 twende. Malango yangu nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri. Ehe. Hallelujah, hallelujah. Ongeza makofi na vigeregere kwa Bwana. Kama maandiko yanatimia kwenye maisha yako, hebu mshangilie Bwana. Kama yanatimia kwako, mshangilie Bwana. Ongeza makofi na vigeregere. Na unapomshangilia ni saini ya imani ya kupokea. Ni saini ya imani ya kupokea ya kwamba yanatimia kwenye maisha yako. Oh, kwa nini yanatimia? Kwa sababu maandiko haya yametimia. Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa kwenye maisha yako. Oh, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kukuletea zile hazina ambazo walizishikilia kwa miaka mirefu, ambazo walizizuia kwa muda wa miaka mingi. Mwaka huu Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe. Robo saka rabasana, wangapi wanarejeshewa hapa? Ribo shanda rabasaka, wangapi wanarejeshewa hapa? Robo korianda rabasa, robo rianda rabasaka, rika rabashana, robo ria karabasana. Ukarejeshewe sasa, ukarejeshewe sasa, rika shanda. Wakiuliza waambie now is the year, ni mwaka uliokubaliwa, miaka iliyoliwa na hazina mlizoshikilia, mwaka uliokubaliwa, narejeshewa, narejeshewa, narejeshewa. Robo sakaraba, robo riandarabasa, robo koriandarabasa. Wanaorejeshewa wangemshangilia Bwana, wanaorejeshewa ramandarabasaka karabashana. Haleluya, haleluya. Hebu kaa kwanza kidogo. Unajua kwa nini nanena kwa lugha? Ninanena kwa lugha kumtukuza Bwana. Okay. Unasema mwalimu, kwa nini namtukuza Bwana? Biblia inasema wana wa Israeli, konesha mstari, konesha mstari, karabasa karabashata. Tunaomba kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 12 mstari wa 41 na 42. Tusome kwa sauti uone, alafu nitakueleza kwa nini nanena kwa lugha au kwa nini namtukuza Bwana. Ukishaelewa na wewe utamtukuza Bwana, na nguvu za Mungu zitashuka sahihi ya watu kabisa. Na siku ya leo ni siku ya tofauti, maandiko yametimia. Ukielewa kwa nini namtukuza Bwana na wewe ukaanza kumtukuza Bwana, there is something is gonna happen. Karimo shakarabasa korobo shikiri andarabasa. Okay. Angalia kitabu cha Kutoka, ile sura 12, ule mstari
wa 41 na 42. 1, 2, 3, 4. Ni usiku wa kuangaliwa sana. Naomba tusome kwa sauti na kwa imani. 1, 2, 3, 4. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana, kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Ehe. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapaswa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Kuna mtu hajaelewa huu mstari? Hebu rudisha tena mpaka waelewe. 41 na 42. 1, 2, 3, tusome 41. Okay, tusome 41, twende. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana. Turudie tena mstari wa 41. Niliwaelewa, kumbe sikusoma wa 41. Tusome tena wa 41, twende. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo. Weka pause kwanza kidogo. Hebu sema mwisho wa miaka hiyo. Na anasema ni miaka ngapi? Manake wana wa Israeli miaka yote 400 na kadhaa ililiwa, ilishikiliwa. Kuna baraka walitakiwa kuzipata hawakupata. Sasa hawa watu baada ya usiku ule Mungu kuwatangazia kwamba sasa maandiko yametimia, ni mwaka uliokubaliwa wenyewe kutoka, wanaanza kusema ilikuwa mwisho wa miaka hiyo. Manake wanajaribu kusema ni mwisho wa miaka ya mateso kwenye maisha yetu, ni mwisho wa miaka ya kudharauliwa, ni mwisho wa miaka ya kilio, mwisho wa miaka ya kutengwa, ya kuonekana sifai, ya kuteswa. Ilipofika mwisho, oh, na wiki imefika mwisho. Rika shakarabasaka karobori andarabasaka. Oh, walipotoka hawakutoka kimya kimya, walianza kumshukuru Bwana, walianza kumshukuru Bwana ya kwamba sasa tunarejeshewa furaha yetu. Rika shata, tunarudishiwa na hazina zetu. Biblia inasema ya kwamba walipotoka ndani yao ghafla walipata wimbo, wakaanza kumwimbia Bwana ya kwamba atukuzwe yeye, kwa maana amefanya mambo ya ajabu, amefanya mambo ya ajabu, amefanya mambo ya ajabu. Orobosaka karabashanda. Oh, ndio maana nami siku ya leo moyo wangu namshangilia Bwana ya kwamba maandiko yametimia. Raba karia sata, ya kwamba mwisho wa mateso yako umefika. Orobosaka rabashata, ya kwamba mwisho wa milango yako kufungwa umefika. Orobosaka rabasaka, ya kwamba mwisho wa hazina zako kushikiliwa gizani, oh, umefika, umefika, umefika. Orika shanda rabakoria. Wangapi wanamtukuza Bwana? Unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Ramanda rikasha orabasaka karamanda rabasira orobokoria ndaraba roboria karabasha. Wangapi wanamshukuru Bwana pamoja nami? Hebu piga makofi. Tukuse Bwana, tukuse Bwana, tukuse Bwana, tukuse Bwana, tukuse Bwana, tukuse Bwana. Oh, rabashata. Oh, Mariamu alipoelewa neno alilopewa, akasema ya kwamba moyo wangu wamadhimisha Bwana, maana ameuona unyonge wangu. Oh, kuanzia leo vizazi vyote watakuita mbarikiwa, watakuita rikashanda raba robo sata, watakuita mbarikiwa karamando. Oh, rimanderebosha. Oh, rabashanda karabashanda, watakuita mbarikiwa, watakuita mbarikiwa arabashata. Embu mtukuze Bwana karobosata. Oh, ribo korianda karabashanda raba orobosha karabashaka. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Maandiko yametumia juu ya maisha yako. Umezunguka kwenye mlima, yatosha. Lisikie neno la Bwana. Ramasata.
Mwisho wako umefika. Walio kuzalao hawata kuzalao tena. Walio kutumikisha hawata kutumikisha tena. Oh Farao sikia. Leo tunatoka. Leo tunatoka. Rapa korabashana. Oh Farao akikuuliza, mwambie mwisho umefika. Mwambie mwisho umefika. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Oh robo sata. Karabashanda rimanda rabashaka orobo koria karabashanda karobo korianda oribo sata orobo koria orobosa ya karabasha maandiko yametimia maandiko yametimia maandiko yametimia rabashata vizazi vyote watakuita mbarikiwa ramanda raba orobo sata karabashanda walio kuzalao hawatakuzalao tena rikashanda rapako wangapi wananielewa hapa upako unapita na nguvu za Bwana zinapita juu yako zinapita juu yako zinapita juu yako uko msaada wa Bwana uko msaada wa Bwana unapita rapako karobo shakarabas Andandandandandarabasa Andandandandarabako Uka upako kwenye mazabau leo Uka upako kwenye mazabau leo Kuna watu Mungu anawashukia sasa Hautazuia Uko msada wa Bwana Uko msada wa Bwana Kuna upako unapita Kuna upako unapita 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 Mana ni mwaka wa Bwana Kwa ajili ya uchumi wako Kwa ajili ya mahusiano yako ni mwaka wa Bwana Upako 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 Kuna watu wanapokea nguvu za Bwana Hawatazuia hapa Hawatazuia leo nguvu za Bwana Na moto ulao Upite sasa Upite sasa Upite sasa Rabashata Rabasaka Rabashata Andandanda raba Akarabasa Rikashaka Rikashata Karabashinda Orobosata Orobokoria Upako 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 Waulejesho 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 Rabashata Unapita juu yako Unapita juu yako Na kwenye biashara yako Na kwenye kazi yako Na kwenye kampuni yako Na kwenye ndoa yako Na kwa watoto yako Na kwenye biashara yako Rikashata Moto wangezeke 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 Andandandanda Akakakaka Arababasa Akarabasa Akaraba Arabakorobo Harinderebosa Yandarabasha Rikashata Karabasanda Mwisho wa mateso yako Umefika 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 Rabashanda Karabasanda Bwana narejesha Hazina zako Hazina zako Wako watu wanapokea Wako watu wanapokea Wako watu wanapokea Unahitaji wa upako Nyanyua mikono yako juu Uko upako Uko upako Uko upako Uko upako Uko upako Haya Pokea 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 Paka hapo nyumbani Hapo nyumbani Hapo sebleni Unapotutazama Rabashata Upako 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 Akarabasa Nena kwa ruga Nena Nena kwa ruga Achiria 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 Endelea kuomba Endelea kuomba Rabashanda Rabashanda Karabashanda Karabashak Endelea kuomba Endelea kuomba Endelea kuomba Yes Iko nguvu inapita Yes Nyanyua mikono yako Iko nguvu inapita Mungu ameona unyonge wako Ameona mateso yako Ameona mateso yako Ameona mateso yako Ameona ulivyolia Ameona ulivyochekwa Ameona ulivyozalauliwa Ameona walio kusema
ameona ulivyopigwa vita, ameona ulivyozuiliwa, ameona namna ambavyo malango yako yamefungwa. Raba shata anashuka sasa, uko msaada wa Bwana, uko msaada wa Bwana. Kuna upako unapita, haya haya haya, upako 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 upako. Oh, nasikia macho yangu yanawaka moto na miguu yangu inawaka moto. Rapako karabashata karabashanda. Oh, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Rapako raba rapako karabashanda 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 karabashaka karabashata. Upako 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 upako. Pokea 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 pokea. Wako watu wanapokea. Unasikia kuja hapa mbele, njoo hapa mbele. Unasikia kama vile kuna jambo linazaliwa, kimbia hapa mbele. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabashata, maandiko yametimia, maandiko yametimia, maandiko yametimia. Ni mwaka uliokubaliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabashaka karabashanda karabasa karabako. Ribobobosata riboshaka kanarabasika kanarabako orikasa kandirabosha. Nena kwa lugha, achilia achilia. Unasikia kuja mbele, kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Songa hapa mbele, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Rabashaka upako unapita juu yako. Karabashanda hazina zako zinaachiliwa sasa. Kandarabako haki yako iliyoshikiliwa kwa muda mrefu inarejeshwa, inarejeshwa. Pokea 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 pokea. Oh, rabababasa karabashata. Upako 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 uongezeke juu yako, uongezeke juu yako, uongezeke juu yako, uongezeke juu yako, uongezeke. Andandandaba akarabasa. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Oh, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Watu wanapokea. Upako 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 upako. Karabasa kandarabakoria kandarabashika. Endelea kuomba. Haya, tunapanda tunapanda tunapanda. Ongeza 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 ongeza. Ndio haya, ongeza ongeza ongeza. Panda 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 panda. Rabasha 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 karabasha karabasa. Oh, rikasha rikasa orobosata karabasana karabashana orobosa karabashaka. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Mungu ameona unyonge wako, ameona, ameona. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako, hazina zako zimeshikiliwa, kibali chako kimeshikiliwa. Ni mwaka uliokubaliwa, impossible yako inaposibika, inaposibika. Oh, ule mlima uliouona mbele yako Bwana anauyeyusha. Aliyekausha bahari ya Shamu anakausha na bahari iliyosimama mbele yako, na njia inatokea, na njia inatokea, na njia inatokea, na njia inatokea, na njia inatokea. Oh, aliyewasaidia wana wa Israeli anakusaidia na wewe, anakusaidia na wewe, anakusaidia na wewe. Anasema sitakuacha. Kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na wewe, alivyokuwa na Joshua ndivyo atakavyokuwa na wewe, alivyowasaidia wana wa Israeli ndivyo anavyokusaidia na wewe. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana. Oh, pokea, oh, pokea, oh, pokea, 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 pokea.
oikashata, pokea msaada wa Bwana. Hapo nyumbani unapotusikiliza, umekaa kwenye biashara yako unanisikiliza, kumsha Bwana, sishuke kwenye biashara yako, mahali uliko, mahali uliko, mahali uliko, mahali ulipo, mahali ulipo, orobosaka karabashana karabasira karabasha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Uko upako, uko upako, unapita, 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 unapita. Samueli wako anazaliwa, Samueli wako anazaliwa, oh, Samueli wako anazaliwa, Samueli wako anazaliwa, Samueli wako anazaliwa, Samueli wako anazaliwa. Endelea, usiache, usiache, usiache. Nguvu ya Mungu yuko hapa, paza sauti. Nguvu ya Mungu yuko hapa, hizo hazina zinaachiliwa. Nguvu ya Mungu yuko hapa, chochea, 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 chochea. Nguvu ya Mungu yuko hapa. Yes, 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 yes. Nguvu ya Mungu yuko hapa, chochea, chochea, chochea. Nguvu ya Mungu yuko hapa. Tunaona watu wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Jesus, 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 Jesus. Hizo hazina, hizo hazina, hizo hazina. Jesus, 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 Jesus. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. Jesus. Nyanyua mikono, umekaa simama, simama. Simama. Jesus. Umekaa simama. Simama. Nyosha mikono yako juu kabisa. Juu kabisa. Funika macho yako. Funika macho yako. Iko nguvu ya Bwana iko juu yangu. Kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwatangazia uhuru mateka waliofungwa, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Karabasanda rabasaka. Nyanyua tu mikono yako juu. Rika mandarabako. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu tutamwita Yesu. Utaita Yesu, halafu endelea kumwita. Inategemea kiu ulionayo ndani ya moyo wako. Lakini kama wewe ni mwana wa Israeli, au kama wewe ni wana wa Israeli, umekaa utumwani miaka 400, umeshachoka, umeshachoka. Kama wewe ni wana wa Israeli, maana yake utakaa mkao wa kutoka, utakaa mkao wa kutoka, utakaa mkao wa kutoka. Nyanyua mikono yako juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu! Endelea, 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 endelea. Ita Yesu, ita Yesu. Rabashaka karabashana karabako oromokoria marabasa karabako oromokoria sata. Yes, ita, yes, ita, yes, ita, yes. Rabakoro oribo yes rimokoria yes karabashana yes karabako yes yes ribo yes ribo yes yes ribo yes ribo yes ribo yes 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 Jesus, Jesus, upako, Jesus, Jesus, upako, upako, yes, yes, rabasha, Dio, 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 karabashanda, yes, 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 Jesus, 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 yes, Jesus, yes, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus,
Nguvu ya Mungu iko hapa. Endelea kuita. Endelea kuita. Nguvu ya Mungu iko hapa. Endelea kuita. Yes. Yes. Endelea kuita. Endelea kuita. Pako ni radio. Pako ni YouTube. Endelea. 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 Jesus. Nyanyua tena mikono yako juu. Nataka kuona watu kama kina Bartimayo. Watu kama kina Bartimayo. Ambao ni mwaka uliokubaliwa kwao. Na wamesikia Yesu amepita mjini. Na wanajua kabisa ya kwamba mara hii akipita kama nisipopata alichobeba hatarudi tena kwa njia hii. Hatarudi tena kwa njia hii. Nataka kuona watu kama kina Bartimayo. Nyosha mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu. Kama Bartimayo, yule kipofu, alijua kabisa ni mwaka uliokubaliwa wa yeye kuponywa. Akaita Yesu. Nahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu, ita kwa sauti na usiache kuita. Kama alimsaidia Bartimayo, atakuponya na wewe. Atakuponya na wewe. Atakuponya na wewe. Oh, nyanyua mikono yako juu kabisa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu! Yes. Endelea, endelea. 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 Yuta. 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 Yes, Vita, yes, Vita, yes, Vita, yes, yes, now to the hemu, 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 yes, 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 and an acquita, and an acquita, and an acquita, Vita, yes, Vita, yes, Vita, yes, Vita, yes, Ayaita. Yes, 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 Robo, Robo, yes, Raba, Baba, yes, Nangana, Nangana, yes, Sushumacha, Kupite, yes, Kupite, Sushumacha, Kupite, Jesus, Sakame Kupa, yes, Sakame Kupa, yes, Unachoitaji, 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 Pakame Kupa, Pakame Kupa, Pakame Kupa, Unachoitaji, Unachoitaji. Mana ni mwaka uliokubaliwa rabashata. Oh, pokea, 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 pokea. Yes, robo shata. Yes, robo korea. Yes, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba. Rabo shata. Yes, Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Ninaomba utulie kidogo. Nikwambie nachoona hapa. Naomba utulie. Kila mtu atulie. Nyosha mikono yako juu. Nitakwambia nachoona. Nitakwambia nachoona. Nyosha juu kabisa. Funika macho yako. Funika macho yako. Ninaona malaika. Ninaona malaika. Wamesimama kwenye chumba hiki, kwenye nyumba hii ya Bwana. Na nawauliza hao malaika wametumwa kufanya nini? Alafu najibiwa ya kwamba roho wa Bwana yu juu yangu. Sikia. Nyosha tu mikono yako juu. Nimewauliza wako hapa kufanya nini?
Kwa sababu ninaona kila mtu pembeni yako naona malaika wawili. Sikia. Bado sijawaruhusu wafanya kazi. Bado sijawaruhusu wafanya kazi. Nyosha tu mikono yako juu nikueleze. Nitawaruhusu tu wafanya kazi wako hapa. Kila mtu amesimama na malaika wawili wawili. Mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Na nimewauliza wamekuja kufanya nini. Wananiambia kwamba mbinguni imetolewa oda ya kwamba washuke chini kutusaidia, kwa sababu kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, na kuna watu milango yao imefungwa, na kuna watu hazina zao zimefungwa. Nyenywa mikono yako hivi. Haya malaika, pita sasa. Mara ya kwanza, pita sasa. Mara ya pili, ikifika mara ya tatu, kuna jambo litatokea hapa. Yes, yes. Haya malaika, mara ya tatu, pita. Yes, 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 pita. Dio, wana pita. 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 Haya, haya. Hautawazuia malaika. Wana pita. Haya malaika. Malaika pita. Malaika pita. Malaika pita. Malaika pita. Haya pita. Haya malaika. Pita. Haya pita. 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 Hawa malaika wana pita. Hawa malaika wana pita. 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 Hawa malaika wana pita. Hawa malaika wana pita. Hawa malaika wana pita. Hawa malaika wana pita. Hiyo mikatale na katwa. Hawa malaika wana pita. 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 Hawa malaika. Dio. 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 Jesus. Sikia. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Jesus. Yes, yes. Nyosha tu mikono yako. Nyosha mikono juu. Nataka niwaruhusu wapite. Nyamanza tu kimya. Hakuna pepo litakaa hapa. Na malaika wanapita, wanakamata mapepo yanayaleta mbele. Wanayaleta mbele. Haya malaika, fanya msako. Fanya msako. Kamata kila pepo. Kamata kila roho. Kamata haya. Haya tayari. Tayari. Yes. Tayari. Tayari. Tayari, tayari, tayari. Wanapita haya. Kamata, kamata. Haya malaika, kamata. Haya, haya, haya. Mapepo yanakamatwa. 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 Haya, tayari, tayari. Yanakamatwa, tayari. Haya, haya, haya. Haya, haya. Yanakamatwa. Yanakamatwa sasa. Sasa, sasa. Sasa. Haya, haya. Malaika, piga. Haya malaika, piga, piga. Haya kamata, haya kamata, haya, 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 kwa damu ya Yesu. Nyanyua tu mikono juu. Malaika wanapita. Malaika wanapita. Nitahesabu mpaka tatu. Utasema moto. Ile mara tatu ita moto. Na kuna moto utashuka. Kuna moto utashuka. Mara ya kwanza. Nyanyua kabisa mikono yako, jifunika macho. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Moto! Ita! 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 Moto! Ita! Moto! Haya, ita moto! Ita moto! Ita moto! Ita moto! Moto, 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 moto
endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto. Ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hayo mapepo yanatoka, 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 yanatoka. Toka, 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 chukua sadaka yako. Niko nakuonesha tu trailer ya Alhamisi. Ilikuwa ni trailer ya Alhamisi. Mandara basako. Nyanyua sadaka yako juu. Karibu mtumishi. Yes. Shika sadaka yako. Hebu isemeshe jambo hiyo sadaka uliyoshika jioni ya leo. Semesha jambo sida hiyo sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwadhara tule hai, kwa nguvu yako ya ajabu na uwezo wa kifalme, Baba, tazama sadaka ulizoshikilia watoto wako jioni hii ya leo. Baba, tunaituma katika madhabahu yako. Tunaiunganisha na damu ya Yesu na kuipatanisha na madhabahu ya kimbingu. Baba, na ukubali hizi sadaka e Bwana. Na ukubali hizi sadaka za watoto wako jioni ya leo e Bwana. Na usikubali Bwana. Na usikubali Bwana. Tazama vile ndani yao e Bwana wanavyonena na kunuiza juu hizo sadaka. Zikafute sadaka za miungu, zikafute sadaka za kichawi, zikafute sadaka za majini, zikafute sadaka za waganga. E Bwana, na usikubali. Tunapatanisha damu ya Yesu. Tunapatanisha kwa damu ya Yesu. Tunapatanisha kwa damu ya Yesu. Nazo e Bwana, usipokee madhabahuni pako jioni ya leo. Mungu mtakatifu le hai, malango yao e Bwana, na yakae wazi daima, yasifungwe mchana wala usiku e Bwana. Na hao mataifa wakiwaletea utajiri Yesu Kristo mtakatifu le hai, na hao wafalme wakiongozana na wao katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu le hai, washindi wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi ndani yao katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu le hai. Naomba utuliopokee baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nenda kwa uone mkono wa Bwana. Bwana akakupigania nayo kanyamaze kimya. Sasa na daima katika jina la Yesu. Amen. Kimshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi na vigelegele ndani yako kimtukuza. Pigia tena makofi Bwana Yesu. Pigia tena makofi. Ukiamini kwamba umekombolewa, piga tena makofi ndani yako. Shangilia kwa makofi na vigelegele katika jina lako Yesu. Sasa na daima. Mighty man of all, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Thank you, Jesus. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you.
Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 come and do, come and do, Lord, your people. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship. Yahweh, Yahweh, come and do. My beautiful, it's taken away the pain, it's taken away the shame. You make my life so beautiful. My beautiful, it's taken away the pain, you've taken away the shame. You make me just like you. My beautiful, my beautiful, yeah. You've taken away the shame, you've taken away the pain. You make my life so beautiful. My beautiful, yeah. You're taking away the shame, you're taking away the pain. You made me just like you. My beautiful, you've taken away the pain, you've taken away the shame. You make my life so beautiful. My beautiful, yeah. You've taken away the pain, you've taken away the shame. You make me just like you, my beautiful. My beautiful, yeah. You've taken away the shame, my God. You've taken away the pain. You make my life, you make my life so beautiful. My beautiful, yeah. You've taken away the shame, you've taken away the pain. Just like you, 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 just like you.